السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا سمع الشيخ الشعراوي: ما هي البركة؟ هي جند خفي من جنود الله يرسلها لمن يشاء من عباده، فإن حلت في المال أكثرته، وفي الولد أصلحته، وفي الجسم قوته، وفي الوقت عمرته، وفي الوقت أسعدته. أسأل الله العظيم أن يرزقنا البركة في بيوتنا وصحتنا وحياتنا وذرياتنا وأموالنا وأوقاتنا وفي كل أمور حياتنا. نعم، نهي لمناك يكون بقى. البركة من أذكاري aliyejificha ni mtumishi aliyejificha min junudillah, katika watumishi wa Allah. Yursiluha liman yashau, humpelekea Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala mtumishi huyu kwa mtu anayemtaka, min ibadihi, katika waja wake. Basi akiangukia kwenye mali, huyu mtumishi hujalia mali ile ikakithiri, ikawa nyingi. Ikiangukia baraka ile, naye ni mtumishi wa Allah, ikiangukia katika mtoto anapozaliwa, humjalia mtoto kawa saleh, mtoto mwema. Na mtumishi huyu wa baraka akiangukia kwenye kiwiliwili cha mtu, hukitia nguvu. Na akiangukia katika wakati, huiamirisha wakati ule, na wakati ule pia ukajalia wakati wenye furaha kwa wale waliopewa baraka ile. Namwomba Mwenyezi Mungu asallahu alazim ayarzuqana albaraka, aturuzuku baraka fi buyutina, katika nyumba zetu, wasihatina, na siha yetu, na afya yetu, wa hayatina, na katika maisha yetu, wa dhuriyatina, na katika vizazi vyetu, wa amwalina, atie baraka katika mali zetu, wa waqatina, atie baraka katika nyakati zetu, tuzifanye ila yale yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu. Wa fi kulli umuri hayatina, na katika kila jambo, katika mambo yanayo tunayofanya katika maisha yetu. Amin ya rabbal alamin.